Amarata is hapa leo nimefika Nairobi CBD. Nataka kuuliza tu watu wanajua Harambee Stars inacheza ama namna gani? Sasa. Kwaje? Ah, unaitwaje? Ah, unajua leo Harambee Stars inacheza? Cheza na kanchi gani? Wanacheza na Gabon. What is your prediction? 2-1 Harambee Stars. So I think Harambee Stars will just put up a fight despite Gabon's recent struggles. That's what we should generate. Who is your favorite player? Olunga Pale. Strong. Yeah. Kirubo, are you aware that Harambee Stars are playing today? No. So leo Harambee Stars wanacheza? Wanacheza na kanchi gani? Kwa na kanchi gani? Una feel aje leo Harambee Stars wanacheza na Gabon? Nervous. Yes. Why are you feeling nervous? Because they aren't as strong. Ah. Yes. Wow. So what is your prediction for this game? We are going to win 2-1. 2-1. Sina bag. No, unajua leo Harambee Stars wanacheza? Wanacheza na kanchi gani? Pius, unajua leo Harambee Stars wanacheza? Na timu gani? My prediction is that Harambee Stars is gonna win. Scoreline, tupatie tu scoreline. 2-0. What are your predictions? Nahisi bila lili wanafungwa. Have you been watching maybe their matches? Unaangalia ukifuatilia Gabon before? So nini kinakufanya unaona ni kama Harambee Stars leo tunachapwa? Naona Gabon ina wachezaji wazuri. Unajua Harambee Stars wanacheza leo? Wanacheza na timu gani? What are your predictions? Unaona Kenya itachukua? Nice for the Virat. Virat apunga hizo mabao mbili. Hi, Paul. A message for him. Masero wangu. Kupanda na panda.